Jumamosi hii usikose kuangalia onyesho la Miss Ardhi 2022. Welcome to Miss Ardhi University 2022. Na uone ni nani aliyejinyakulia taji la Miss Ardhi 2022. Are you guys ready to hear who's gonna be the winner? Jumamosi hii kuanzia saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Mambo TV Swahili ishi na